Mimi naitwa Jona Kariuki Nyambura, na kijana mwenye alipigwa risasi ni wangu, anaitwa Boniface Mwangi Kariuki, na anafanyaga kazi ya hawking, alikuwa anauza mask, na mimi pia ni hawking. Sema nimemlea kwa shida sana, lakini sasa niko na usuni kulingana na sasa mahali yako, lakini si mbaya sana. Tutaomba bado atakuwa poa. Kijana kwa miaka ngapi? Miaka 22. Miaka 22. Akija shughuli zake za kawaida huwa anatokea mtaa gani Nairobi? Anauziaga huko, anatokaga Makandara, na anauziaga huko Komashi. Na huko. Senator, tumeona mmejaribu kumuona kijana, unaweza ukatuelezea mmekuta nini katika hiyo wards ya ICU? Jambo la kwanza ni kuwa vile nimesoma kwa mtandao kijana maaga asubuhi, niliamua kuthibitisha kama hilo jambo ni la kweli ama si la kweli. Nikapigia daktari hapa Kenyatta ambaye tuna uhusiano, na nikamuomba aende pia hakikishe. Akaniambia pia alikuwa ameona hiyo social media post, lakini alipoenda kule kwenye ICU alirudi akanipigia simu akasema kwamba kijana yuko hai na naweza kuja nikamuona. Na hapo ndio nikatoka kuja kumuona, lakini nimefika hapa na nimezuiliwa kuingia kule, lakini sio kitu kwangu, sio kitu muhimu ati lazima nimuone kwa macho. Ni kuhakikishwa kwamba ako hai, mimi nimetosheka, na kama vile wamesema hawataki niingie kule, sitaingia kule. Nitasema tu tuzidi kumuombea Mungu ili hao madaktari ambao wanamshughulikia waweze kuokoa maisha yake. Thank you. Inasemekana kwamba mbali na Boniface Kariuki wapo waandamanaji wengine ambao waliletwa katika hii hospitali. Una ujumbe gani kuhusu hilo? Sijapata namba kamili, lakini madaktari wamesema kuna watu wengi wako hapa ambao wameumia, wako kwenye hospitali na wanashughulikiwa na vilivyo na madaktari. So sijapata orodha ya kuangalia kwamba ni watu wangapi wameletwa kwa ajili ya maandamano, lakini muhimu ni kwamba watu wote ambao wako hapa ambao wameumia, ambao wako kwenye hospitali ni wale waliumizwa na polisi ama wale wahuni ambao walikuwa wameletwa na Bwana Sakaja kufuruga hiyo maandamano ya amani. Hakuna mtu hapa ameletwa hapa kwa sababu ya Mungu ama nini. Ni kwa sababu ya uhalifu ambao imetendwa na polisi na alafu na gavana wa Nairobi kupitia kwa wale watu walioajiri kuja kupiga vijana kwa barabara. So huyu ni mwenzake ambao wanafanya kazi naye, labda angeelezea kidogo yaliyotokea. Naambia jina alafu. So my name is Edwin Kadia. I'm a venter. Yesterday we were doing our business as usual. We were venting mask with Boniface Kariuki Mwangi. Fortunately alikuwa anauzia mask pale Imenti. Fortunately askari akakuja akaanza walinitia gas canisters ndio zilikuwa zinalia. So akiuza mask pale, askari akamkujia akampiga makofi. After that akainua mikono. Baada ya kuinua mkono ndio askari aliweza kumshoot na akaweza kuanguka. So from there aliletwa hapa Kenyatta na amekuwa akishughulikiwa na madaktari. Personally mimi tumeweza kumuona na baba yake na tumeweza kuona ako uhai. Ile notion yenye iko kwa social media ati ameweza kuiaga dunia, ningetaka kuclarify kwa Wakenya kuwa Boniface Kariuki Mwangi ako uhai na tunamuombea Mungu ili condition yake iweze kuwa poa. Manake huyo ni kijana mdogo, alikuwa anajitafutia. Vijana wengi walikuwa wanaibia watu, lakini yeye alikuwa anauza mask vizuri. Na tungeweza kusema ya kwamba mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa letu la Kenya, kuona askari wakisumbua vijana wakifanya biashara zao, ni makosa sana. So sisi tungetaka kusema at this nyancha, tungetaka kusema ya kwamba Boniface Kariuki Mwangi ako uhai, na tungezidi kusema ya kwamba tuweze kumuombea ili aweze kuendelea vizuri. Hayo tu ndio tungeweza kusema kwa sasa. Baba Boniface, naomba kukuuliza, ungependa kuliambia taifa nini kuhusu kilichopata familia yako? Ningeomba hao askari wanafanya hiyo mambo
wakome juu wanapiga mtu wa innocent, mtu ana maneno, mtu anajitafutia. Ningeomba wakifanya kazi kwa njia mzuri inaweza kuwa poa. Ambavyo imesemekana mtoto wako yuko ICU, sijui kama umejiandaa kuhusu malipo ama unahitaji msaada wowote? Mimi kwa saa hii sijajiandaa. Sasa hata sijaanzia na sijajua bila kutaenda halafu bila kutakuwa. Asanteni.